Dar es Salaam bana. Habari za wapi ndio kilichowaleteni hapa? Kila mmoja ajiangalie ujinga wake ni kiasi gani. Sio mpaka uambiwe. Kila mmoja ajipime, ndio maana nikasema Waislamu tuonyeshe nidhamu katika vikao vya Kiislamu. Hiki kikao ni cha Kiislamu. Sidhani Muislamu kama unaleta matatizo kwenye kikao cha Kiislamu, sijui kama uko sahihi. Je, asiyekuwa Muislamu atajifunza nini? Tatizo liko wapi? Watu wameoana wawili, mke na mume, hakuna hata anayeshtuka. Kazi ya dini inashughulikiwa na mwanaume na mwanamke. Wengi mume tarukuswala, mwanamke tarukuswala, wote wanazaa watoto sijini wa aina gani. Kwa hiyo kila mmoja akajiangalia kule nyumbani, kama wewe mwanaume ni tarukuswala, alafu unalala unaliingilia shamba, mwanamke ni shamba, unapanda miche. Hali ya kuwa wewe ni tarukuswala, angalia hawa watoto ni wa aina gani, ndio hawa wanaosumbua katika dini. Hawa wanaopiga kelele hao. Sijui kama naeleweka. Kila mmoja ajiangalie, yani jitazame. Mzee Kisungu ana watoto wengi. Kama ni 48, mimi ni 49. Mimi kwa mzee Kisungu nina nafasi, yani ni robo tatu nzima. Mimi nilikuwa natumika na mzee Kisungu. Kuna watoto ambao ni wa Kisungu walikuwa karibu na Kisungu, na kuna watoto ambao walishapita kwa Kisungu, wale walikuwa hawahudhurii. Sasa mzee Kisungu alikuwa anakula pilau, nyama, soya, tunakatakata na kachumbari. Leo amelala hapa, ni nani atakayemfikishia pilau mzee Kisungu sasa? Angalia katika watoto wake. Ni nani atakayemfikisha nyama sasa kama ile inachoma soya? Nyama kwa Kisungu itafikaje? Alfajiri ikifika, ghairi al-maghlubi alayhim walallalin. Mtoto asimame kwenye sala, aseme Rabbi ghafirli. Mungu nisamehe mimi, wali walidayya na wazazi wangu, kama hii ni mshaba. Hapo ndo atakuwa amepata chai asubuhi. Sasa nyinyi jiashieni kula na kula marukaka, sijui atafaidika na nini. Sijui kama naeleweka. Hii dawa ni Kisungu ile afaidike. Sote tumefaidika kwa kumzika Kisungu. Lakini dawa tunaweza tukasahau kuichapa dawa kwa Kisungu. Watoto akao, Mungu anasema wawalidi wa mawalidi. Anaapa kwa mzazi na alicho Kisungu. Wako watoto walikuwa na Kisungu bega kwa bega, anataka maji wanampa. Wako wengine walikuwa naishi mbali, hawajui baba kanywa nini. Ni sawa sawa na watoto. Wako watoto wengine baba zao wamekufa, lakini sisi tukiwatazama tunaona baba zao wako hai. Wako kina Bakari Robi, wako kina Shafi. Wako hapa. Tena ni warefu 6 ambao Mtume anasema hawa hawana shida. Hata jeshini wanafaa. Unawaonaje? Hawa ndio wazazi wao wanakuwa tayari wanafaidika. Lakini sio kuwa na watoto wengi kuna faida, hakuna. Ila kila mmoja ni wakala wa Allah. Hata matarakusala ni mawakala Mwenyezi Mungu ili wawakilishe Jahannam. Kwa hiyo mjiangalie, Jahannam nako kunahitaji watu. Kila mmoja ni wakala. Kwa nini Mungu ameweka matajiri ni wengi, mafukara na masikini ni wengi? Ana ameweka matajiri wachache, alafu mafukara na masikini ni wengi. Tajiri moja anaweza akavaa masikini wengi. Trekta ya tajiri moja inaweza ikatupakia sote hapa tukaondoka. Je, sisi tutapakia na nini? Utaweka kwenye nguo bebe? Si kama naeleweka. Na kuombeeni sana. Kwa sababu tumeelezwa kwamba hiki ni kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya akhera, tumekishuhudia kituo hiki kilivyojengwa. Na pia Mtume akasema wa akhiru manzili min manazil dunya alfania, na hiki ni kituo cha mwisho miongoni mwa vituo vya duniani. Mtu anaye survive Dubai. Wapi? Mwisho wake ni? Kwa hiyo inaonyesha sisi tukitoka hapo tutaangalia ni namna gani ya matumizi ya uhai. Sio kwenda kujiproud tu kule. Hata watu wengine sasa hivi wamekuwa janjaji, hata imamu akisema sawa sawa wengine. Yes, no. Wako watu ndio tujinga hata kwenye sala. Sio kama naeleka vizuri. Pia niliambiwa nitoe na shukrani, lakini mimi naangalia kikao hiki nani kaandaa alafu mimi nitoe shukrani. Nani kaandaa? Tuulizane walimu na nyinyi mnilinda. Mimi kwangu ni boshori inaingia mahali popote. Sasa nyinyi ambao hasa mnatuelekeza akhera, kofia zenu ndio tunaziangalia. Kwa sababu ni picha ya kwenda akhera. Sisi za kwetu zinaingia mahali popote, hata kwenye Kilimanjaro, kwenye Hengeni, kwa hiyo tunaingia sisi. Sawa? Kunya mwendakasi kule, sisi hatuna shida. Sasa nakuombeeni sana. Hii shukrani tutaitoaje? Mungu anatueleza innama nut'imukum liwajhillah. Mnapofanya jambo lolote tegemeeni kwa nani? Mungu akasema la nuridu minkum jazaa wala shukura. Sisi tumekuja kufanya kazi hii. Tukishukuriwa tutakuwa tumekosa thawabu kwa Mungu. Ni kweli sio kweli? Tuambie shukrani alafu mkosa thawabu. Gharama mlizotumia za magari mlokodisha itafaa kweli? Mimi ni washukuru mkosa au? Basi mimi nasema kufika hapo, nasema wa hadha salamu wote mbele.